MUTV with a difference. Na mtazamaji, ni saa moja jioni saa za Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu katika habari za MUTV. Msomaji wako habari ni Kasimu Anjiro. Na haya ndio yaliomo. Wakenya wahimizwa kupanda miti 300 katika maboma zao ili kukabiliana na ukame unaoshuhudiwa humo nchini. Na tunataka tupande miti. Nilikuwa mashujaa kabla sijaondoka, nilitoka mashujaa. Wagonjwa wanaotafuta huduma za macho waendelea kuongezeka katika kaunti ya Kajiado, huku wataalamu wa kutosha wakikosekana. Watu 20,000 katika wadi ya Kiambere na 100,000 katika kaunti ya Embu waathirika pakubwa na kiangazi inayosababisha njaa. Serikali yaungana na shirika la afya duniani pamoja na wizara ya afya nchini ili kukabiliana na uhaba wa vifaa vya walemavu nchini. Na wagonjwa wanaoishi na selimundu na walezi wao katika kaunti ya Migori waitaka serikali kufanikisha matibabu ya selimundu. Katika matibabu ya ugonjwa ya sickle cell imekuwa gharama zaidi. Bei ya madawa yenye tunatumia kupunguza ule ukali wa maumivu. MUTV with a difference. Tuanze na habari ambapo wataalamu wa afya katika kaunti ya Kajiado wameripoti idadi kubwa ya wagonjwa wanaotafuta huduma ya macho. Kulingana na wataalamu hao ni kwamba kinachopelekea idadi hiyo kuwepo kwa idadi hiyo kubwa ni shughuli ya ufugaji sawia na vumbi inayotokana na makali ya ukame. Vile vile wamesema kuwa uhaba wa taala wa kushughulikia magonjwa sugu pia inashuhudiwa katika eneo hilo na kusababisha wakaazi kukosa huduma muhimu za matibabu. Wana saa ingine tu anaenda hospitali, mwingine akimana napewa dawa. Naambia wanda weka mwesi mbili hivi tatu, tarudisha tena macho tuone. Tukielekea kwingineko ni kwamba huku swala la kiangazi na ukame ukiendelea kushuhudiwa humu nchini. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mwenyekiti wa kitaifa wa maendeleo ya wanawake, Rahab Mwikali, amewataka Wakenya kufuata shinikizo la serikali la kila mtu kupanda miti 300 nyumbani kwake. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake wa kaunti ya Turkana, Jennifer Tioko, Rahab amewahimiza wakazi wa kaunti ya Turkana kupanda miti na ustahimili ukame ili kuboresha mazingira na kumaliza ukame. Mwenyekiti huyo vile vile amesema maendeleo ya wanawake nchini itashirikiana na Rais William Ruto kuendeleza maendeleo kote nchini licha ya muungano huo kuwa na msimamo tofauti wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Na tunataka tupande miti. Nilikuwa mashujaa kabla sijaondoka, nilitoka mashujaa. Na Excellency Dr. William Ruto akasema kila mtu atapanda miti 300. Sasa tunangoja Your Excellency serikali ikae chini, ministers wakae chini, msichana wa environment rafiki yetu, tuanze kupanda miti. Tukiachana na hayo, taifa linaendelea kukabiliwa na uhaba mkubwa wa vifaa vya kusaidia walemavu unaoathiri vibaya maelfu ya watu wenye ulemavu nchini, PWDs. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, chini ya 1% pekee walemavu wanaweza kupata vifaa vya usaidizi kama vile vifaa vya magurudumu, visaidizi vya kusikia, mikongojo miongoni mwa vifaa vinginevyo. Kutokana na hali hii, serikali imeungana na kituo cha kikanda cha ubora wa teknolojia ya usaidizi ATS chini ya makubaliano kati ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO ili kuyashughulikia mapengo ya msingi katika kupata vifaa hitajika, haswa vifaa vya watu wanaoishi na ulemavu. In Kenya particularly, the actors have come out very strongly, each one giving us data of those they can be able to support. Ideally in Kenya it's difficult because 10% is the target population for assistive technology. And 10% in our case is 40 million. Kwingineko, wadi ya Kiambere inayopatikana katika eneo bunge la Mbere inaendelea kukumbwa na hali ya ukame kwa muda wa misimu tatu sasa. Mifugo waliodhoofika pamoja na mazao kuharibika shambani
umeendelea kushuhudiwa kutokana na uhaba wa mvua kwa misimu tatu iliyopita. Kulingana na halmashauri ya kukabili majanga nchini, takriban watu 20,000 ndio wanaoathirika na baa la njaa katika wadi hii, huku jumuiya ya walioathirika katika kaunti ya Embu wakiwa takriban watu 100,000. Nataka kuambia serikali kuu na serikali ya mashinani, wakipanga mipango ya kupeana chakula kwa wale ambao wameathirika na njaa, wakumbuke Bere North na Bere South kwa kiwango kikubwa zaidi. Tukishamatisha habari za sasa, ni kwamba wagonjwa wanaoishi na Selimundu na walezi wao katika kaunti ya Migori wanataka serikali kuwawezesha kupata matibabu yanayohusiana na Selimundu. Wengi wa wazazi na walezi hao wamesema kuwa hawawezi kupata huduma bora kwa sababu ya kutokuwepo kwa huduma muhimu wanaohitaji, na gharama ya matibabu pia ikiwa ni ghali mno.